Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu kama hauja subscribe na kubonyeza alama ya kengele wakati wako ni huu. Embu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na matukio mengi kadha wa kadha haswa ya kimichezo, burudani lakini pia vile vile na matukio ya kisiasa na siasa. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo michezo kadhaa itakuwa inachezeka. Moja kati ya mchezo mkubwa kabisa ni kati ya timu ya Wydad Casablanca ambapo huku anachezea Msuva watakutana na timu ya CR Khamis, moja kati ya mchezo wa ligi kuu ambao unasubiriwa kwa hamu kabisa katika ligi la Botola kule nchini Morocco. Mchezo ambao utachezeka majira ya saa 3 na dakika 15 kwa masaa yetu ya Afrika ya Mashariki. Natumai pia wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao wanasubiria kindakindaki huu mchezo. Yote kwa yote, usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata notification zetu kwa urahisi kabisa. Ebana, ciao.